Aisee ni mama ndimu. Karibu shoga. Aisee bora ni. Nini nambi? Nilikuwa naomba chumvi. Oh, chumvi? Ndio. Haina shida. Hebu niwa kidogo baba ndimu nitakupe chumvi. Nani anaomba chumvi? Simanka. Manka? I say only mama ndimu. I say mama ndimu naomba chumvi kweli. Domo zito kama umekama mdomoni. Uliota pato na shida. Unaomba chumvi chikiwa ndacha chumvi? Hakuna chumvi. Ulivonyima sukari guru. Wewe usinyima sukari guru hakuna chumvi. Jamani, hiyo sukari guru imetoka wapi? Na wewe sukari guru wewe unamomba huyu ya nini? Mimi nilikuwa na kidonda huku. Nilikuwa na kidonda nikamwambia nipe sukari guru ili na mimi nipone. Yeye kaninyima. Wewe baba ndimu, hicho kidonda gani umeungua huko? Umeungua huko chini mimi nisindio kuona ukamombe jirani akupe sukari guru utie kuna kidonda. Mbona una hila unaletea hila wewe? Mwanangu huyo alinitongoza mimi nikakataa. Ah! Baba ndimu ndo tabia gani kunizalilisha? Hapa mtaani wewe kila mtu kumtongoza. Mwanangu ipo una tabia gani wewe? Eh? Mbona umeshindikana? Sana kwambia vina ondoka. Kaa na sukari guru wako. Unachoka kuchoka maana umeo kunizalilisha kila siku. Paka mtoto vidogo. Njoo bana. Njoo hapa tukalia na sukari guru. Kumbe za kumbe. Naona subiri nini? Ondoka mna chumvi. Sikupi chumvi. Jana na leo Bani mkume ndo tabia yako.